Hizi ni bursary. Hizi ni bursary za 10,000. Sawa. Uta hiyo ya unit ya kule ya tarehe nini itakuwa 15,000. Mimi mambo yangu. Shika. Mjazo hizo vitu ndakuja kuchukua 10,000 kama ni kule ni 15. Sawa. Wewe ni mama? Ha? Nani? Mama huyu singuja. Alafu fetu, peke fetu. Wewe unampelekea? Fetu wenyu, ajazi hizi ni vinatakani. Sawa. Nani? Nani? Huyu nani huyu? Shiro. Na nani? Wewe ni mwa? Huyu. Hii ni baki. Na wewe mwako? Sio umetuma nani? Wewe mwa umetuma nani? So, utapelea kwa hiyo. Kwa sababu wewe ni mwa? Kwa Steve. Ni mwa mgani? Si hiyo kama huyu ni nani hivi? Si mwa. Hii ni yake. Yo mama leni tasoto. Sasa tafanya nini? Anakuja. Mama wa chapati. Sio kuna kuna. Mama moja anasaongea. Kushukuru. Mwanani ataongea. Cheki bro mtu moja.